So, hello guys, so habari zenu, ni Belo hapa na niko nyanyangu. Na kama venye serikali ilisema kwa wenye wako na wazee, wenye wako na ulemavu watokelezee na wapate usaidizi. Niko na nyanyangu hapa na shidaki na kuanga tu kuongea. Tangu nizaliwe sijemwona na nyanyangu anaongea. Sauti zenye anatoa tu ni kama za mbuzi. Akitaka kusema anataka maji, anasema me nyanya bunge. Ongea nyanya. Kama venye mnasikia. Kama venye mama baba. Kama venye mnasikia imekuwa shida sana, maana yake kitisha maji, hebu itisha maji nyanya. Babazi.